And focus on you. Nimelenga kwako. When you wake up. Wakati unaamuka. And you begin to understand. Na unaanza kuelewa. That for my job. Ya kwamba kwa kazi yako. I always go there in time. I fear. Huwa naenda pale kwa wakati, ninaogopa. My boss will be angry. Boss wangu atakasirika. If I get late. Nikienda kule nikiwa nimechelewa. But for church. Lakini kwa kanisa. You get there late. Unaenda ukiwa umechelewa. That means. Hiyo inamaanisha. You are still walking in darkness. Bado unatembea katika giza. You have not taken God seriously at all. Haujamchukua Mungu kuwa kumaanisha hata kidogo. If I have preached to you. Ikiwa nimewahubirieni. About dressing. Kuhusu mavazi. And you go back and you're still dressed in the slip and the miniskirt. You have not understood God. Na unaenda ala.